Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Mmebarikiwa sana ninyi ambao mnakwenda kutazama chaneli yangu hii, chaneli hii. Chaneli hii ni kwa ajili ya kulitangaza neno la Kristo, kulitangaza neno la Mungu, kutangaza neno la uzima wa milele. Yesu yupo ndani yangu, Roho wa Mungu amefurika hapa ili aweze kuwapa nafasi ninyi ya kuweza kuchagua option mkae upande gani. Lakini lengo hasa ni kuhakikisha kwamba mnatoka katika maisha ya kuishi katika laana na mnaingia katika hali ya kubarikiwa, kuwa uhuru, muishi katika baraka, mbarikiwe, muondoke katika laana. Kwa sababu gani? Mtakuwa mmeambatana na mkombozi Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu amekuja kwa ajili yako wewe, na sio kwa sababu tu amekuja kukukomboa kama ambavyo watu au jinsi ambavyo injili inavyozungumza peke yake. Na pia ametaka wewe uwe mwanafunzi wa kwake Yesu, ujifunze ili uweze kupanda cheo. Mtusamee kwa sababu kripu zetu nyingi zinakuwa zinaisha bila utaratibu, kwa sababu bado hatujajiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kurekodi vizuri ili tuweze kwenda katika utaratibu mzuri. Kwa hiyo fuatilia channel yetu, ina vipindi vingi vifupi vifupi, lakini vina mantiki, vina uzito, vina uwezo. Mungu amejitukuza sana katika maneno yake, ili wewe utakapokuwa unasikia uweze kuendelea kufuatilia, kwa sababu hili ni somo linaendelea, limeunganikana, tunalikikata hapa unafuatilia katika kipande kingine. Kwa hiyo uendelee kufuatilia. Kwa majina naitwa Benjamin Mapunda, ni mtoto ambaye niko katika huduma ya Shilo International Ministry. Mimi ni mchungaji, mimi ni mtumishi wa Mungu kama mwalimu, alafu pia mimi ni mwinjilisti. Vitu vyote hivyo ni viko kwangu, lakini niko chini ya huduma ya kinabii, chini ya mtumishi Prophet Frank Julius Kilawa katika huduma ya Shilo International Ministry. Kwa hiyo leo, siku ya leo, tunalo somo moja ambalo tumelianza katika kipindi kingine ambacho kimekatika hewani. Utakifuatilia, kitakuwepo hewani baada ya muda kidogo, lakini tunaendeleza somo lile lile, kumjua sana mwana wa Mungu, yani Yesu Kristo. Kumjua sana mwana wa Mungu, yani Yesu Kristo. Ukisoma katika Waefeso, Waefeso sura ya 4, uanze mstari wa kwanza, utasoma hapo Waefeso 4, kuanzia mstari wa kwanza, utasoma hapo mpaka utakapofika kwenye mstari, wa 13. Kwa sababu niliishia hapa, nitasoma huu mstari wa 13 ili niendeleze. Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Manaki cheo cha utimilifu wa kuitwa Kristo. Cheo cha utimilifu wa kuitwa Kristo, mtu yote anaweza kufikia cheo cha utimilifu wa kuitwa Kristo. Kwa sababu gani? Atakapokuwa amekamilishwa kwa kukaa katika huduma, edha ya kichungaji, ya mwalimu, ya mwinjilisti, ya nabii, ya mitume, vitu kama hivyo. Kuna huduma tano. Kwa hiyo Yesu amewateua watu hawa, amewaweka watu hawa katika mstari wa 11 wa Efeso 11, nazungumza naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Wewe uliyemwamini Yesu, wewe ni mtakatifu, kwa sababu ukimwamini Yesu unaoshwa, damu ya Yesu inakuosha, unakuwa ni mtakatifu, unaitwa mtakatifu. Kuanzia siku ulipookoka wewe unakuwa ni mtakatifu, unahesabiwa haki mbele za Mungu, unakuwa sio mtumwa tena, unakuwa mwana, unakuwa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kama mtumwa anaishi nje ya nyumba, ana mipaka, hawezi kuruhusiwa kuingia ndani ya nyumba, haruhusiwi kuingia baadhi ya vyumba fulani, haruhusiwi kufanya kitu chochote bila ridhaa, maana yake ile mipaka ya mtumwa inatoweka. Kwa sababu mwanzo watu wote walikuwa wanakuwa ni watumwa, walikuwa ni watumishi wa Mungu siku zote, wakina Musa na wakina Elia na wengine wote manabii waliopita siku za nyuma kwenye agano la kale. Wote wale walikuwa ni manabii na walikuwa mitume kwa namna ya pekee, ili waifanye kazi ya Mungu, lakini walikuwa ni watumishi, watumwa.
Tofauti na wewe sasa, uliye muamini Yesu. Wewe uliye muamini Yesu, wewe unakuwa mwana. Unafanyika kuwa mwana. Unakuwa mwana wa Mungu. Unatoka kwenye ule utumwa. Kwa sababu Yesu anakuosha, unasafishika. Unakuwa wewe ni mtakatifu, unaoshwa kwa damu ya Yesu. Unasafishika, unakuwa mtakatifu hata milele. Kwa hiyo hauna dhambi tena. Kwa sababu unakuwa ndani ya Kristo, damu inakuosha. Hauwi na dhambi tena. Na unahesabiwa haki mbele za Mungu kuitwa mwana. Ukihesabiwa haki, maana yake sasa una uwezo, Roho wa Mungu anakuja kukaa ndani yako. Roho akija kukaa ndani yako, maana yake Mungu anakuamini, amekusafisha. Kwa hiyo amekwisha kuona umestahili yeye kuja kukaa ndani yako. Kwa nini anakuja kukaa ndani yako? Mwanzo Sulemani aliweza kumjengea hekalu Mungu. Alimjengea hekalu tena la dhahabu tupu. Lakini Mungu akasema hivi, akamwambia Sulemani, "Bwana wewe, utanijengea nyumba gani mpaka mimi nije nikae hapo duniani nikatosha, kwa sababu mimi duniani ninaweka miguu tu." Kwa hiyo Mungu duniani anaweka miguu tu. Hiyo nyumba mtajenga ya namna gani ili Mungu aje akae hapa duniani sasa, ili mwe mnamtazama au mwe mnamuona? Kwa hiyo Mungu akaona kwamba amtume mwanae pekee aje atusafishe, Yesu Kristo. Akisha kuja kutusafisha ili sisi tuwe watakatifu. Tukisha kuwa watakatifu, sisi tuitwe Yerusalemu mpya. Tukisha kuwa Yerusalemu mpya, kwa sababu Mungu anakaa Yerusalemu, manake automatic Mungu kwa kupitia Roho Mtakatifu anakaa Yerusalemu, manake kwenye hekalo lake, ambao ndio mwili wa kwangu, ambako ndio kwenye roho yangu, ambako ndio kwenye moyo wangu, kwenye nafsi yangu. Mungu anakaa hapo. Amenisafisha yeye ili mimi nistahili yeye kukaa. Sio kwamba mimi najisafisha, yeye ndio amenisafisha kwa kumwamini mwana pekee wa Mungu Yesu Kristo. Yeye ndio anayenisafisha. Akinisafisha, manake mimi ninastahili kuingia na kukaa. Na nikiingia na kukaa, yeye anakaa ndani yangu. Kwa hiyo mimi ninapotembea hapa nakuwa ni Mungu. Kwa sababu Mungu yupo ndani. Roho Mtakatifu ni Mungu, Mungu Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu. Kwa hiyo Mungu akikaa ndani yangu, manake mimi natakiwa niumbe, natakiwa nisamee, natakiwa niwe na tabia zile za kimungu za kuumba, kusamee, kurekebisha na mambo mengine yote. Kwa hiyo kinywa chako kinakuwa na nguvu kwa sababu wewe unaye Mungu ndani. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe neno lako linapozungumza linakuwa na uhai, linakuwa, kinywa chako kina nguvu. Una uwezo wa kuumba kitu. Umba kwa maneno kwa sababu Yesu anakuepo ndani. Usijidharau, Yesu hajaja hapa kwamba anakaa dakika mbili anaondoka. Amekuja kukaa milele. Kwa hiyo ukikamilishwa utafikia cheo cha kuitwa Kristo, kwa sababu utakuwa umelisikiliza sana neno la Mungu na umemsikiliza Kristo. Na neno la Mungu utakapolisikiliza, utakapolihifadhi kwa wingi, maana yake unakuwa na maarifa. Ukishakuwa na maarifa, kwa hiyo kwa maana hiyo watu wanaoangamizwa kwa kukosa maarifa, wewe unakuwa sio miongoni mwao. Kwa sababu utalitumia lile neno, kwa sababu Yesu amerudi kwenye neno. Yesu ni Mungu ambaye alikuja duniani, alikuwa neno, alafu akaja akafanyika mwili, akaonekana katika mwili, yani ile katika kuonekana katika damu na nyama, wakati amezaliwa kwa Maria. Na alipokaa duniani katika shughuli zake zote alizozifanya za kuieneza injili, watu bado wengine hawakumuelewa, wakamuua. Akasema, sasa kama mnashindwa kuniamini na kunielewa nilivyokuja katika mwili, basi mtanielewa vipi nitakaporudi kule niliko kuwako kwanza? Kwenye Yohana hicho kitu kinazungumzwa. Manake atakaporudi wapi? Kwenye neno. Kwa sababu Yesu amerudi kwenye neno. Yupo kwenye neno. Hapo mwanzo alikuwa neno. Akafanyika mwili na sasa amerudi kwenye neno. Neno ndio hili unalolisikia, ndio Kristo anazungumza na wewe. Yesu anazungumza na wewe. Mwone nisikiliza. Unapoendelea kukaa na kunyenyekea, manake wokovu tu hautoshi. Unaweza kuokoka kwa kumwamini, unaokoka na unakuwa tayari wewe unaweza kwenda mbinguni na unakuwa ni mtakatifu, lakini utakuwa hauna maarifa, kwa hiyo utakuwa unaangamia. Kwenye maeneo gani? Mapepo, majini, shetani, nguvu zozote za giza zitakuangamiza kwa sababu hauna cheo. Cheo chako ni kidogo. Unakuwa mgambo ndio, unakuwa askari ndio, lakini katika cheo gani? Ni kweli wewe unakuwa ni una cheo cha uaskari. Lakini cheo chako ni cheo gani? Kwa mfano, wewe unaweza kuwa unatoa pepo, unalitoa pepo ambalo lina cheo cha generali. Alafu wewe ni mgambo, ukiwa ndani ya Yesu, wewe ni mgambo. Manake automatic wewe uwezi kutoa pepo
ambalo lina cheo cha generali kwa sababu linakudharau. Kwa sababu gani? Hauna maarifa. Hauelewi, hujamjua sana huyo mwana wa Mungu. Haujayafahamu haya kwamba Yesu ameketi ndani yako humo. Yesu amekaa ndani yako. Yesu amekuja kukusamea dhambi. Hauna dhambi tena. Alikusha kuja kuiondoa torati. Ameondoa sheria ili sikushtaki wewe kwa sababu wewe ni mfalme duniani. Unapoitwa mfalme, manake utaki kushitakiwa. Maana ya kwamba Yesu amekuja kuondoa mashtaka ili wewe mfalme usishitakiwe. Kwa sababu ungekuwa ni mfalme afu ukawa bado shetani anakushitaki, manake ufalme wako haufai. Kwa sababu ni sawa sawa na rais wetu Magufuli au rais yoyote. Anapokuwa kwenye cheo, kile madaraka yale alionayo, haipo sheria yote inayomfunga, inayompeleka mahakamani. Haipo. Ndicho Yesu alichokuja kukizingatia, kwamba hawa wanapaswa kutawala dunia, wanatakiwa waishi kwa kutawala. Lakini katika utawala wao niwaondolee haya mashtaka, kwa sababu yanawashitaki wao katika dhambi wanazozitenda. Mishahara yao inakuwa ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo maana yake ukitenda dhambi tayari mshahara wako automatic ni mauti. Kwa nini? Kwa sababu sheria ukishindwa kuzitii ambazo torati imeamuru, kwamba usiue, usizini, usiibe, usifanye nini na mambo mengine mengi yanayohusiana na sheria. Katika agano hilo, ina maana ilikuwa kwa agano hilo kwamba ukitii zile sheria ndipo unapata haki mbinguni, ndipo unakuwa mtakatifu. Lakini sasa hivi utakatifu unakujaje? Unakuja kwa sababu wewe tu umemwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu, sio kwa sababu ya kutii sheria, kwa sababu sheria zilikwishaondolewa. Ndio maana ile torati kwenye Biblia ukitafuta imeandikwa kumbukumbu la torati. Manake ni kumbukumbu la sheria. Ni sheria zilizokuwa zina operate kipindi hicho cha Wayahudi. Havikuhusu wewe unayesikiliza. Wayahudi, agano la Wayahudi na Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa ni wa Wayahudi, Mungu alikuwa ni wa Israeli peke yake. Kwa hiyo alikuwa ana agano na hao wa Israeli. Kwamba mkitii haya itakuwa hivi. Na ukumbuke kwamba bado si kwamba ilikuwa ni katika wema. Torati ilikuja sio katika wema. Bado ni kwa sababu ya hasira ya Mungu, kwa sababu walikuwa wamemtenda makosa. Walikuwa wamemuasi Mungu. Wamechonga sanamu, wamechonga ndama. Wakati Musa ameenda kuwaombea maneno ya uzima, wao wamechonga ndama. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba Mungu amepata ghadhabu. Alitaka kuangamiza. Kwa hiyo kwa sababu alitaka kuangamiza, akawaonea huruma kwamba, kwa sababu Musa alizungumza na yeye kwamba ukiwaangamiza hapa kidogo utakuwa umepata sifa mbaya, kwa sababu watu watasema umewatoa kule Misri ili uje uangamize jangwani. Kwa hiyo Mungu akaamua kuweka pozi. Lakini akasema kwa sababu nina hasira, hawa lazima waangamie. Anawaletea sheria ngumu. Ukisoma katika Ezekia 20 kuanzia mistari hiyo, inasema kabisa kwamba sheria zile hazikuwa njema kwao, kwa sababu zilikuja kwa ghadhabu. Kwa sababu walikuwa hawajamwamini Mungu. Kwa hiyo sheria zilikuja ili waangamie. Kwa nini? Ilikuwa ni kwamba kila watakapokosea ni wanapigana mawe wanakufa. Mpaka wamefika Kanani wakiwa watu wawili tu. Wale ambao walitoka kule. Lakini watoto waliozaliwa hapo jangwani wote waliingia Kanani. Kwa sababu wao hawakuwa na makosa. Kwa Mungu aliwaangamiza wote ambao walikuwa na akili timamu, waliokuwa wanajifahamu. Kwa kupitia torati. Kwa nini? Kila kosa utakalofanya unapigwa mawe mpaka unakufa. Kwa hiyo sheria zilikuwa ni kwa ajili ya Wayahudi. Sorry, sheria zilikuwa kwa ajili ya Waisraeli, wala sio kwa ajili ya wewe mataifa. Wewe umeokolewa kwa imani, kwa kumwamini mwana pekee wa Mungu. Maana umemwamini Mungu, umeuamini mpango wa Mungu kukuokoa. Kwa sababu alijua kabisa hayupo mtu ambaye ni mtakatifu hapa duniani. Kwa hiyo akaileta neema. Alipoileta neema, manake Yesu Kristo ni neema. Ukimwamini Yesu, habari ya sheria inakufa. Auwi tena kwenye sheria. Auwi tena chini ya sheria. Kwa sababu sheria anakuwa ameshaifuta, haipo tena. Kwa hiyo tembea kifua mbele ndani ya Yesu. Ndio maana ninataka nisome Wakorinto. Tusome Wakorinto wa pili. Tusome Wagalatia, sorry. Roho Mungu anataka tusome Wagalatia. Wagalatia.
Wagalatia. Wagalatia 5. Mstari wa 4 inasema. Wagalatia 5 mstari wa 4 inasema, mmetengwa na Kristo, ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria. Mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Kwa nini? Kwa sababu mnataka kuishi kwenye sheria. Yesu amekuja kuondoa sheria. Nyinyi mnasema sisi hatuwezi tukaamini katika mpango huo wa kuondoa sheria. Sisi tutakaa tu kwenye sheria. Lakini hata sheria zenyewe huiwezi. Sheria yenyewe tu haiwezi. Kwa sababu unatakiwa utii yote yaliyoandikwa. Utii yote yaliyoandikwa kwenye Torati, kama ambavyo inasema Wagalatia 4, Wagalatia 3 mstari wa 10 unazungumza hivi, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Umeona? Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu asiye dumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Kwa maana hiyo huiwezi Torati. Usifanye ujanja wa kukimbia kimbia kwenda kwenye kiti moto, unajihurumia, una siku ya Jumapili umeamriwa utulie upumzike, unatembea sana wewe na unaambiwa uvae nguo ya rangi moja, huwezi. Haya, Torati imekuambia usikojoe upenuni. Nyinyi ndio wazee wa kukojoa upenuni. Kwa hiyo hauwezi. Yesu alifahamu kwamba hautaweza kukaa kwenye sheria, kwa sababu sheria zile ziliwekwa ni sheria ngumu ili yoyote yule asiziweze, sheria ngumu ili aweze kuangamia, na mshahara wa kukosea ile sheria, mshahara wake ni mauti. Sasa Yesu ameleta neno la uzima wa milele. Manake kwa kumwamini tu yeye unapata uzima wa milele. Sasa nikwambie, Kristo huyu tunayetaka kumfunua, Kristo Yesu huyu tunayetaka kumfunua, tunataka tumfunue. Tumfunue Yesu. Tumfunue Yesu. Tumfunue Yesu. Tumfunue Yesu katika Waebrania. Tusome Waebrania. Tutakuwa tumefahamu ni nini tunazungumza. Nitakwenda kwa speed kidogo. Tumfunue Yesu. Anasema Yesu alikuja kufanya nini? Yaani Yesu alikuja kufanya nini? Tumfunue. Waebrania namfunua Yesu. Inasema hivi, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha waikaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, ambavyo ilikuwa ni desturi ya watu hao wa nyuma kwenye agano la kale kujitakasa. Kwa maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Hii sasa ni kanuni ambayo imeletwa na Yesu. Kwa maana ilikuwa haiondolewi dhambi, vilikuwa vinafunikwa tu. Wale waliokuwa wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi mafahali kwa ajili ya kuondoa dhambi, panakuwa na kuhani mmoja anayeingia patakatifu pa patakatifu. Ilikuwa haiwezi kuondoa dhambi, ilikuwa inafunika tu dhambi. Alafu tunaendelea kusema hivi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni, asema Yesu Kristo, dhabihu na toleo hukutaka, anamwambia Mungu, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niafanye mapenzi yako Mungu. Mapenzi yake Mungu ni yepi? Hapo jua semapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niafanye mapenzi yako. Mapenzi yake Mungu ni yepi? Ondoa la kwanza, na ili kusudi alisimamishe la pili. Mstari wa 10 nasema, katika mapenzi hayo hayo mmepata utakaso. Yesu amekuja kuleta utakaso. Mungu ameleta mpango wa kukutakasa wewe utakaswe. Wewe umetakaswa kwa sababu ya kumwamini mwana pekee wa Mungu Yesu Kristo, unatakaswa. Kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu, dhabihu zile zile mara nyingi, wanasema hivi, na kila kuhani usimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi
Dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa akingojea adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Haleluya. Na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo. Mungu anasema hivi, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana tena toleo kwa ajili ya dhambi. Umeona hiyo? Yesu amekuja kutufanyia nini? Amekuja kutuondolea dhambi. Anasema hivi kwenye mstari wa 10, anasema basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana tena toleo kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo kwa maana hiyo, ukipingana na hili, ukiona kwamba hili halikufai, ukiona kwamba kama vile Yesu akuondoa dhambi, maana yake hakutakuja kuwa na toleo jingine litakalo kuja kukuokoa. Kwa sababu gani? Umeikataa neema. Neema maana yake nini? Umestahilishwa wewe kuitwa mwana, umestahilishwa kusafishwa, umestahilishwa pasipo kustahili kuitwa mwana wa Mungu, kwa sababu umeoshwa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu imekuwa ni sadaka, ni dhabihu idumuyo hata milele. Alafu anasema sheria ataziweka katika mioyo ya nyama. Njoo tusome vizuri. Hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, mstari wa 16. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo. Kwa hiyo sheria zinahama, azikai kwenye Torati, azikai kwenye kitabu cha sheria, kwa sababu sheria imebaki kama ni kumbukumbu tu, kubaki hapo kwenye kitabu, kumbukumbu la sheria. Manake hazifanyi kazi. Zile sheria zitawekwa ndani ya moyo wako kupitia Roho Mtakatifu. Vile utakavyomwamini Roho Mtakatifu ndio ataweka sheria yeye mwenyewe. Haweki zile za kwenye Torati. Haweki zile ambazo unazisoma wewe kwenye vitabu. Anaweka sheria, atakuongoza kwa sheria kwa dhamiri. Atakwambia hiki ndicho, hiki sicho. Roho wa Mungu msikilize. Roho wa Mungu yupo kwako. Ulipomwamini Yesu, Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Kwa msikilize yeye, usiishi kwa kufuata mwili. Isikilize Roho ya Mungu inasema nini juu ya kile unachotamani kukifanya, ambacho unakitazama tu wewe mbele yako, unaona kabisa hiki mimi natamani kufanya. Lakini kwa sababu nikifanya, basi Torati inasema itakuwa ni dhambi. Sasa usifuate Torati. Mfuate Kristo kupitia Roho wake, atakwambia nini juu ya hicho. Haiko dhambi tena. Hakuna dhambi, na ni dhambi kwa wewe Mkristo kutaja dhambi. Kwa sababu dhambi Yesu alikwisha kuiondoa. Kwa hiyo, utakapokuwa unakataa kuongozwa na Roho Mtakatifu, hiyo ndio dhambi kubwa. Kwa sababu unakataa kuongozwa na Mungu. Kwa hiyo jitahidi sana kusikiliza Roho anasema nini katika dhamiri. Hapa mstari wa 16 unasema kwamba atatia sheria zake mioyoni mwako na katika nia zako ataandika. Manake kile utakapotaka kufanya kitu chochote, yeye atakuongoza kwa dhamiri kwamba hicho sio. Hicho ndio, hicho fanya, hicho hapana. Kwa hiyo usijitungie sheria. Kwa sababu sheria ziliondolewa. Kwa hiyo usitunge sheria. Usitake kumuongoza Mungu. Mungu akuongoze wewe. Sio katika maandiko. Maandiko huua, Roho huisha. Alipo Roho wa Mungu, hapo ndipo penye uhuru. Wewe uko huru. Yesu ameleta uhuru. Amekuja kukupa uhuru ili wewe uitwe mfalme. Uishi duniani katika uhuru, utawale dunia. Wewe ni mfalme, kinywa chako kina nguvu. Unatakiwa uumbe, usio nalia. Kwa sababu wewe umetengenezwa kuwa mfalme, unatakiwa malaika, jeshi la malaika likutumikie wewe kupitia Mungu unayemwamini. Manake wewe uamuru. Mungu yuko ndani yako, manake Mungu ndo afanye, kwa sababu Mungu amekaa ndani. Mungu ndo anatakiwa kusema, aamuru. Amuru vitu viwe. Omba vitu katika namna ya kuamuru viwe, kwa sababu unayo mamlaka. Sema na iwe kitu fulani, na iwe hivi, na iwe hivi, asema Bwana. Na amuru vitu viwe. Wewe kinywa chako kina nguvu, umba vitu. Umba vitu. Kinywa chako kinatakiwa kiumbe. Haleluya. Kwa hiyo ninapotaka kuzungumza hili jambo, nataka nikufundishe kwamba usibano na sheria. Usibano na Torati. Tembea kifua mbele. Wewe uko huru. Upo huru. Kaa kwenye neema. Neema maana yake umestahilishwa pasipo kustahili. Neema ndiye Kristo mwenyewe. Amekuja kuifia sheria. Amekuja kuiondoa dhambi isiwepo tena, isikushtaki tena. Akaigongomelea msalabani,
katika kitabu cha Waefeso tutasoma katika kipindi kinachofuata. Lengo ni nini? Tunataka tufunguane. Kuna watu mpaka leo hii wamekaa wanahesabiana dhambi, wanahukumiana. Mtu anamwambia huyu asiende akifanya hiki atakuwa na dhambi. Huyu hawezi kwenda mbinguni. Huyu hastahili kwenda mbinguni. Maadamu ameliitia jina la Bwana. Maadamu amemkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi, huyo mtu ahesabiwi adhabu. Hakuna hukumu ya adhabu yoyote juu ya walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu yoyote ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu yoyote ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Tembea kifua mbele. Umepewa uhuru. Mshukuru Yesu Kristo. Mshukuru Yesu amekutoa katika shida. Amekutoa katika mateso yale ya kushitakiwa. Amekutoa katika mateso ya kushitakiwa. Ulikuwa unashitakiwa na shetani kila siku, ameyaondoa yale mashtaka. Amenyang'anya hati ya mashtaka. Yaani iliyokuwa juu yako, iliyokuwa inaleta uadui kati ya wewe na Mungu. Amekupatanisha na Mungu. Sasa na wewe kazi yako ni kuhakikisha unawapatanisha watu na Mungu kwa kuwatangazia uhuru. Yesu alikufa miaka 2000 iliyopita. Alishaichukua dhambi. Dhambi ilishaondolewa miaka 2000 iliyopita. Wewe unayemwamini Yesu, dhambi yako inakuwa imekwisha kuchukuliwa. Hautakuwa na dhambi tena. Uishi katika uhuru. Msikilize Roho Mtakatifu atakaye kaa ndani yako, atakaye kuwa anakuongoza. Haleluya. Msikilize Roho Mtakatifu. Kwa maana sasa unamsikiza Roho Mtakatifu atakuongoza katika dhamiri. Kwenye Waebrania 10:16 inazungumza inasema hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Umeona? Umeona? Kwa hiyo tunataka tujifunze. Tunataka tujifunze. Sisi ni wanafunzi wa Yesu. Tujifunze neno la Kristo. Neno la Kristo ndio Kristo mwenyewe, ndio Mungu. Ndio Kristo mwenyewe, ndio Mungu. Wakorinto wa pili, tusome Wakorinto wa pili 3. Tujifunze kitu hapa. Wakorinto wa pili 3. Inasema hivi. Anasema hivi. Je, tuanzie mstari wa pili. Wakorinto wa pili 3 mstari wa pili. Linasema hivi. Neno la Mungu linasema: ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, sio kwenye maandiko, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai. Anasema si katika vibao vya mawe vile ambavyo alikuja navyo Musa, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Mnaona jamani? Roho wa Mungu anatufundisha hapa. Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Si kwamba tuatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe. Bali utosherevu wetu watoka kwa Mungu. Naye ndiye aliyetutoshereza kuwa wahudumu wa agano jipya. Si waandiko, bali wa Roho. Kwa maana andiko huua, bali roho huisha. Andiko hilo ambalo ndio torati, ambalo ndio sheria, liko kwa ajili ya kuua. Kwa sababu utapokosea moja tu, wewe mshahara wako ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ukikaa kwenye sheria, usipomwamini Yesu, utakaa kwenye sheria. Dhambi zinakuhusu. Lakini ukimwamini Yesu, sheria inaondolewa. Unakuwa hauishi kwa chini ya sheria. Kwa hiyo unapokuwa umeondolewa chini ya sheria, manake unakuwa uhuru. Kwa hiyo hauongozwi na maandiko, kwa sababu andiko huua, bali Roho wa Mungu huisha, kwa sababu Roho wa Mungu ndo anakuwa anakaa kwako kwa wakati huo. Kwa hiyo alipo Roho wa Mungu hakuna sheria. Kwa maana andiko huua, bali Roho huisha. Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya uso
wa utukufu wa uso nirudie tena hili neno. Sorry, nirudie tena ili niweze kusoma vizuri. Nirudie tena mstari wa 7. Inasema basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, siuze huduma ya haki ina utukufu unaozidi? Maana hata ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi kwa sababu ya utukufu uzidio sana. Kwa maana ikiwa ile inayobatilika ile torati ilipokuwa inawaendea wale wa Israeli, walikuwa wanafikiri ni kitu chenye utukufu, kumbe kilikuwa kinaenda kitu ambacho kimebatilika, ni kwa sababu ya ghadhabu ya Mungu. Inasema ilikuwa na utukufu, ilikuwa na utukufu. Ile iliyokuwa inabatilika ilikuwa na utukufu zaidi sana, ile ikaayo ina utukufu. Basi kwa kuwa mnataraja na namna hii, twatumia ujasiri mwingi, nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika, ila fikra zao zilitiwa uzito. Kwa maana hata leo hivi wakati isomapo agano la kale, utaji huo huo wa wakaa. Maana yake linaposoma mambo ya torati, mambo ya sheria yanapokuja kukuletwa mbele yako, unahisi kama ni kitu chema kinachokuja, kama vile unaweza ukakiishi, kumbe ni kitu kilichobatilika kutoka katika uzima kimekuja katika mauti. Maana yake Mungu alikuwa anawapa maneno ya uzima kipindi chote wanapotembea jangwani, si zile ile miaka 40 jangwani wametembea miaka 40, alikuwa anawapa maneno ya uzima, waliishi katika maneno ya uzima. Lakini baada ya kuonekana wanaabudu masanamu, Mungu alichukia akagairi akasema sasa ninawapa maneno ya mauti waangamie. Neno lililokuwa linakuja, hizo amri zilizokuwa zinakuja ziliwekwa sheria ngumu. Kasome kwenye Ezekieli 20 utapata majibu ya hiki. Walikuwa wanapewa maneno ya mauti waangamie, ila wao hawakujua kumbe ilikuwa ni maangamizo. Yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. Umeona? Narudia tena hapa mstari wa 14. Ila anasema ila fikra zao zilitiwa uzito. Kwa maana hata leo hivi wakati lisomapo agano la kale, utaji huo huo wa wakaa. Yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. Ila hata leo. Leo hii. Anasema ila hata leo. Torati ya Musa isomapo, utaji uikalia mioyo yao. Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Basi Bwana ndiye roho, walakini alipo roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Uhuru gani? Maana hakuna sheria.